kitu tena tena. Hakuna jina langu hapa na nili apply for bursary. Kama yako imekosa si uniangalia yangu tafadhali. Ai. Unaweza nisaidia kuangalia? Unajua? Mbao ni fazi motubo wake tuti. Bondi pat motuko wake tuti. Bonfast motuko wake tuti. Uko namba 3. Na leo kwa najua mzimu wewe ni anguta. Namba 3 yako imeandikwa imeandikwa 10,000. Sinilijua mzimu tulipo mekomba. Ngoja ngoja lakini imekanseliwa ikaandikwa 1,000. Kutuno. Huyo ni nani? Si Bonfast motuko. Yaani imeridishwa ikakuwa 1,000. Amekansel labda alikuwa amefanya usiku. Wewe pole pole shida yako ni gani sasa? Ni namba gani? Ndio hii namba 3 ndio hapa. Daga daga nyinyi punda. Discipline master. Mnafikiri mbeza ni mbamba yenu? Mheshimiwa alinipatia ngili 10 na nyinyi mnaandika ngili. Eh? Wewe ni nani? Wewe. Wewe usiniite. Wewe. Samson Nandelila. Wewe, wewe mambo ya Samson Nandelila utatoa hapa. Unapikia nani hapa kelele kwa ofisi? Mheshimiwa alinipatia ngili 10. Excuse me. Hapo tukae macho yako. Wewe. Ona shitakani wewe unakuta hapa ifu na ukileta. Sasa ile dokumenti unapatia pesa ile mheshimiwa aliniambia ya shule. Ngili 10 yangu ni kumbona mnatoa mnaweka ngili. Sasa watu kama nyinyi watu wa kutumiwa. What is wrong with you? Hebu toka hapa. Toka hapa. Hebu tembea tafadhali. Mwipi wewe? Kanyaka kwa Samson na Delilah. Tenda. Toka hapa. Na mnakani wewe. Shule kama mzee Kombe. Tenda. Na bila unajibaya ni kama kweli. Tenda pesa yetu. Tenda huko. Na mnakani. Hapa kuna shida. Nilikuwa nimeapply for bursary lakini nikiangalia kwa list, sioni jina langu hata la jot. Unasema unaitwa? Naitwa Unison. Ngoja tufute hii kwanza hii. Watu wengine wanapika hapa kelele kama sijui wanakaa na mnakaa. Ni kama wameroka. Sawa. Wewe sasa wewe ni wadi. Wewe ni mtu wewe si unaitwa Ivanel. Hiyo ofisi. Of course nitakusaidia. Don't worry. Mimi ndio mtosi. Usiwe na wasiwasi. Pasa ni utapata. Bila wasiwasi. Of course, yes. Sasa nitafanya aje? Fanya na mnaifi. Wewe ingia hapa hivi ndani kwa ofisi. Na kuja huko. Sawa. Asante. Awe tukasa. Haya, asante. Kabisa. Mama yangu. Hai. Hii dunia iko sawa kabisa. Ni sawa. Hei, hapa ni sawa. Hawa, nakuta kumisumbua hapa ofi ofi. Hai. Wana wewe kukimbia kimbia saa yote. Utamaliza hii dunia yote kukimbia kimbia. Nasema mtu wawe chonjo. Mikweli. Ah, basi ndio hiyo. Wewe uko ndio. Hiyo hiyo. Uko sawa? Ah, si lazima maraoja. Kama mara hiyo hiyo. Ah, kabisa kabisa. Ni kwetu. Very good. Kati. Wewe nilikwambia upende huko kupikia kelele yako huko. Pende huko kwa nini? Pende kabisa huko. Na pilo na tai kubwa kuliko tumbo yako. Peleka hiyo malenge yako huko. Alphonse Makoha Makacha. Eh, ndio. Ni mimi. Ukuja. Niko na pande hapa hivi. Sawa. Walikuwa nafikiri tutaenda Dumani atikae huko. Watu wetu wako na pesa bwana. Panda mchezo. Yes, yes. Ndiyo hii pondi iko hapa. Na mzee, eh, unavaa namna gani ukija kotini? Fanini? Is this official? My friend, hii ni sana pesti yangu na mna kani pwana. Style up! Style up, my friend. Hey. You should know people pwana na mna kani pwana. Mbono kuna hasira? Si mambo na hasira. Mulikuwa mnafikiri shilingi 300 ni pesa kia pale pesi to. Ingia basi. Seriously. Ingia pale. Eh, nipeleke pole pole. Na mna kani pwana. Wewe unaniambia ingia hapa na ndio na wewe ingia hapa. Wewe ndio kwenye kisirani pana. Hebu ingia. Ingia hapo na uache kelele. Eh, mwambie nipeleke. Na uache kelele mzee. Nimewacha. Nipeleke pole pole. Mimi ni pole. Wapeleke pole pole. Wewe unajua hapa ni kotini. Najua lakini. Basi kaa kimya. Umeoa? Wewe ndio Alphonse Makoha Makacha. Eh, mimi. Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 20 mwezi uliopita mwaka huu ukiwa manager wa CDF Embakasi uliitisha na kupokea hongo ili upate kupeana pesa za basari. Na inaonekana ulimefikishwa hapa kotini mara 3 kikanisha. Mshtaka kuna shtaka la pili ya kutumia mamlaka visivyo. Na pia katika shtaka la pili vile vile unashtakiwa kwamba mnamo hiyo tarehe 20 mwezi uliopita mwaka huu ukiwa kama manager wa CDF Embakasi ulitumia mamlaka ya ofisi vibaya. No. Na umefikishwa hapa kotini mara 3. Leo unakubali ama unakataa? Nani akubali? Siwezi kukubali vipi? Mashtaka yote mawili. Nakataa zote mimi mheshimiwa. Mashahidi wako? Yes. Leo. Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii? Eh. Na ukweli wa kesi ni kwamba
mshtakiwa akiwa kama manager wa CDF katika wakilishi wa bunge wa Embakasi, alikuwa akiitisha mtu hongo ili aweze kumpatia cheki yake. Kama umepewa shilingi 10,000 katika basari, unaambiwa ulete shilingi 2,000. Na mheshimiwa alijaribu kutumia mamlaka yake ili kufanya mapenzi na msichana mmoja ambaye ni wa college ili aweze kumpatia cheki yake. Na kama unajua ni wewe ni shahidi na uko katika hapa kotini, naomba utoke nje. Mheshimiwa, pia kuna ushahidi ambao utaonekana hapa, utatolewa na upande wa mashtaka, shahidi ambao ni 2,000 ambao ilikuwa treated na DCI. Enga, mzee, ungesema tu namna hii, ungepanga namna hii. They are coming to bribe me, which is I don't want. Ingia, nopea na heshima kwa koti. Ya, ingia pale kizibani. Mama yangu. Majina yako kamili? Majina yangu kamili ni Eunice Njeri, lakini pale Kampala ni Tanga Pam. Pam, wewe ni wa dini gani? Mimi ni Catholic Christian. Mkristo. Shika hapo. Ni mkono mwingine. Pole. Inua juu. Okay. Rudia maneno yangu mangu. Mhm. Mimi Pam. Na hapa ya kwamba. Maneno nitakayosema mbele ya hii koti? Ni ukweli? Ni ukweli. Ukweli mtupu? Ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie. Ningependa uanze kufahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani? Naitwa Eunice Njeri ama Pam. Wewe unafanya shughuli gani katika ujenzi wa taifa? Mimi ni student. Wewe ni student? Na mnamo tarehe 20 mwezi jana. Unaweza kuelezea ulikuwa wapi saa 8 za mchana? So hapo awali nilikuwa nimeapply basari. So mimi nikasikia zimetoka. Ndio mimi tarehe 20 nikaenda hapo kwa ofisi zao za CDF Embakasi. Ndio. Kwenda sasa, mimi mara ya kwanza nilienda kaenda pale kwa notice board nikaangalia. Kuangalia mara ya kwanza, ya pili jina langu haiko kwa list. Imagine. Na ulifanya kitu gani? So what happened? Kuna mzai fulani alikuja akapata siji yake imekatwa from 10k to 1k, akaanza kupiga nduru. Hapo ndo mras fulani alikam, akaniambia ni mchili kwa ofisi. Nilikuja kugundua baadaye kuwa yeye ni manager wa hizo ofisi za CDF. Ndio. Alafu akakwambia nini alipokuambia mchili ndani huo? Aliniambia akakuja after 2 minutes akaniambia ati niende nirudi jioni atakuwa amerekebisha. Ndiyo. So mimi nikaenda ku hang out na mabishte zangu. So alikuwa ameniambia nirudi by 5. But mimi nilikuwa hapo by 4:59. Ndiyo, alafu? Sasa can you imagine, mimi kabla hata nikaribishe kiti, ananikaribisha magoti. Hiyo ni kusema nini? Ananiambia nimkalie huku instead of anipee kiti. Sasa hapo, ndo tena akaanza kuniambia venye mimi ni mrembo, sijui napendeza, sijui niko na meno supu, sijui. Mimi akanipea udaku mingi. Kumbe alikuwa ananipea hii udaku, hata alikuwa ananidanganya kila kitu, ati ndo yani tuchumbie nene yake mapenzi ndo anipee basari. Can you imagine, labda alikuwa ananidanganya mimi ni mrembo. Na yuko wapi huyo manager unasema alikuwa na kwa? Bob Marie fulani, huyo hapa. Ndio huyo. Imagine. Na uliposikia kwamba unaambiwa kupata basari, lazima ufanye mapenzi. Na ukijua hiyo ni ukijua kwamba wewe ni ushuru wa wananchi, wewe ulifanya kitu gani? Mimi nilitoroka mbio nikaenda kwa police station nikareport. Ni hatu mheshimiwa. Alikuwa anataka kuchumbia na mimi mapenzi by force. Ni hatu mheshimiwa kwa hiyo. Niko na swali kwake. Uliza. We mumanzi. Nakufundisha na mrembo. Okay, mrembo. Yes. Nakufundisha na mna hivi. Wewe ukikaribishwa mahali unaweza kata ama itategemea? Mgeni ukaribishwa kiti ama chai, si magoti. Okay, very good. Na wewe ulikuja ukapata mimi nilikuwa na nimetoa koti, nimepaki na festi, nilikuwa na sikia choto. Ilikuwa kuna upaya kani hapo? Kuna ilikuwa jioni na kuna baridi. Mbona ulikuwa unanitolea vest? Nilikuwa nataka basa risipu na kifua yako. Isitoshe. Basari, mimi nilikwambia unichote. Ulikuwa unataka kuchumbiana na mimi kimapenzi ndio unipe. Anasema wewe usinichoke kwa kwa koti. Akusema mambo ya kukuhonga. Wewe ulikuwa unataka mfanye mapenzi ndio upatie check. Nani? Ni kwa sababu yeye alikuwa ananiita ati Pop Mari, sweet guy, baby face, ati wacha nikupatie pesa tufanye mapenzi. Mimi nikakata.
Kuna upaya hapo. Ulipo kataa ulifanya nini? Nilisema niende nikashtaki lakini saa hiyo si kwa watu walikuwa wengi singetoka. Anadanganya. Nitakuchapa. Wewe mzee, jaribu kumchapa wewe. Mimi nitakukonga pale, usicheze. Wewe mzee, usianze kutoa ukali hapo ukipatikana umefanya makosa. Hapana, mimi sikutaki. Si lazima anikupalishe mimi nifanye mapenzi na yeye. I don't want you. Uwezi pata baby face kama mimi. Yes. Wewe ni baby face. Sindio? Yes. Ingia ndani. Peana heshima kwa koti. Peana heshima kwa koti mzee. Bora na wasiwasi. Hapana mimi sina kesi hata kitoko mimi nakuja kwa mtu. Peana heshima. Enda pale. Hapana kimbia mzee. Wacha kukimbia. Kalia wengine. Ni ingia kwa ndani. Hapa. Hii. Mbaya. Majina yako kamili? Oh, majina yangu na raha yangu wa Mutuko wa Ketuti. Mutuko wa Ketuti. Wewe ni watini gani? Ni mwakilisi tu. Haya. Kati kenu kwa zimati. Unabanga hivyo kila tiko? Shika hii. Ya, nimechika. Ine mbembile usijite hii. Inua juu. Nimeinua kate. Rudia manana nyuma yangu. Nitarudia. Kwani? Mimi Mutuko wa Ketuti. Mutuko wa Ketuti. Na hapa ya kwamba? Nimeaba ya kwamba. Maneno ambayo nitasema kwa hii koti. Maneno ile nitasema kwa hii koti ni ukweli. Kabisa kaze. Ukweli mtupu. Tupu. Ewe Mungu nisaidie. Ananisaidia na kila siku. Rudia maneno nasema. Ewe Mungu nisaidie. Ewe Mungu nisaidie na unajua. Haya. Umeeleza mahakama majina yako unaitwa nani? Oh, kwa hivyo yeye alikuwa anaenda tuanze na wewe. Majina yako unaitwa nani? Manjina naitwa Mutuko wa Ketuti. Bwana Mutuko, wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanya mimi ni exhauster. Exhauster ni kufanya kazi gani? Siambie watu kutoa matakataka ile watu wameenda kwa choo. Kwa hivyo unachimba choo. Na hiyo kazi unafanyia wapi? Nafanya pale Emba. Eh? Emba. Emba ni wapi? Embakasi. Kwani wewe Embakasi? Embakasi. Na mnamo tarehe 20 mwezi jana. Mwendo wa saa 8 ulikuwa wapi? Ta hiyo kate. Nikapikia lununu na mama. Ndio. Akaniambia ke mama na mtoto ameambia ende na kulu pizza. Kesho bila hiyo ataingia kwa ndalata. Ndio. Sasa nikapikilia mimi kate vile nimefanyia moeti kampeni ya munda yote. Mtoto wangu akae kwa nyumba na yeko. Nikachukua mkuu. Nikaenda nikasaitiwa na kitu inaitangwa balasi. Oh, basari. Batali. Ndio. Sasa mimi ile siku niliambiwa niende nichukue kate nikaenda kwa blackboard. Pale imeandikwa maini. Maina kuangalia kate, nikaona kweli pana kalembo. Toto it. Kako pale nikakaambia kanitsome. Kakaniambia ndio injina yako. Ndio. Akaniambia niko na kikenge. Kikenge ni nini? Ngili. Umepewa basari ya 1000. 1000. Na ile nilikuwa nimenjatwa na mweti, ni atani kai kate. Ndio. Nikaangalia motuli, nikaona zilo moya ni kama ilitoloka. Na wewe ulifanya kitu gani? Uliingia ndani ya ofisi ama ulifanya kitu gani? Ah, nilienda mayowe. Eh? Nikapika ndulu, nikaitwanga ndulu. Ndio. Laia wakakuya. Ya, kupumba na kupomboliwa. Kimutu kina kazi njui nani? Anatoka kaniambia utatimu ofisi. Unamjua huyo mtu? Of course. Yeye ni nani? Na ni kama tu walichanganikiwa kumweka kwa hiyo ofisi na sikianga ni management. Kwa hivyo alisema nini alipotokea? Tuake salani hapa takataka angalia mutemu chapu. Ni kweli nilikuwa nimetoka kupungua sewage lakini ana ruhusa kunitukana yeye mutse. Ndio. Nikamuuliza silo moja umeipeleka wapi? Akaniambia silo ya nini toseka na musala yako. Na yeye alikuwa anataka ufanye nini ulisipo? Nimotabatika angolo. Ati? Angolo. Kitu kitoko. Alikuwa anataka kwa mfano kama uko na basari ya shilingi 10,000, alikuwa anataka ulipe pesa ngapi? Gilile. Kata. Na wewe uliona hiyo ni makosa. Tampi. Baka kwa setani. Na ndio ukaenda wapi? Gaba. Eh? Yeah? Nikaenda kwa Gaba. Gaba ni nani? Tilikali. Ukaenda kwa polisi? Nikalipoti nikaambia ile wandosi yuko pale. Mimi pale nimeona tabia inaendelea kwa ofisi ya mheshimiwa. Si tabia ina adabu. Nisaidieni mtoto wangu apatiwe mbeza ile anabaa kupatiwa ya chule. Na hao wakafanya kitu gani? Wewe ni wakali wale. Serikali usicheze na mkono wa serikali kazi. Ndio. Wakaniambia tutakupatia mbeza. Nikaona wameandika maandishi kwa mbeza kwa karatasi. Ndio. Akaniambia enda na hii mbeza tutakufuata. Nikapika nikamwambia kate nimekuja na ile ngili mbili akaniambia umeacha mouth tight. Nikamwambia nimetulia. Na baadaye si sasa ndio akapombaniwa.
Yuko wapi huyo mtu ambaye ulikosema ni manager? Satani atsindwe. Mshtakiwa una swali kwa shahidi? Eh, niko na swali. Uliza. Wewe Ketutu. Kaze tupeane sima. Hapa ni kwa serikali. Si umesema unaitwa Ketutu? Endelea na sile unaniuliza, acha. Nakuuliza na mna hivi. Pasali nani anapeananga pasali hapo? Serikali na wewe ndio ulikuwa unatumika utafiti. Very good. Mimi niliwekwa hapo kasi, nikuwe nafanya kasi. Au uko kwa pale uimbia walaia? Pesa ya shule ya watoto. Kuna siku nimekuipia wewe? Tana. Hiyo ni tabia si mimi peke yangu. Angalia, lakini wewe unaongea na mnakani. Naongea na motomo. Unaona nikiongea na nywele? Ketutu. Ya kama sasa uko wapi na? Tana kwa ndo. Kai uende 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 atakaji. Wewe acha hiyo utakao umejipunza. Uende hata. Wewe mzee. Mzee. Sasa uenda kakandizi zo. Uenda uenda hata nikusema. Unataka nakuchanga tunaongea hapo. Na nani? Na yeye. Ni swali ya kwa Kiswahili. Ketuta. Ketuta. Wala ketuta. Ulia. Kukulia he. Kukulia. Mtu huyo ukanga kukunenge mbesa. Sasa hii ni tabia gani unafanya? Kama umemaliza maswali, sema maswali yamekwisha. Wacha kutupotezea wakati. Maswali yangu imepotea lakini usipotezee kodi. Akele na nywele na uko nao una akili wewe ni mzee sana. Ndio una akili kabisa. Enda huko. Matusi hizo zako si. Watu watasema ndio maana huko sio. Kwenda. Unafanya kazi wapi? Mimi nafanya kazi katika kituo ya Embakasi. Niko attached katika DCI. Uko attached katika DCI. Na tarehe 20 ulikuwa kazini Kopro? Ndio mimi nilikuwa kazini. Elezea mwendo wa saa 8, saa 8 na nusu, saa 9 ni kitu gani kilitokea kuhusiana na hii kesi? Hiyo siku mimi nakumbuka mzuri kabisa. Kwanza sisi alikuwa amemaliza kula anjera. Kwani kasi yangu alikuwa ameletea mimi anjera. Ndio. Sasa sisi amerelax tu. Anjera ni nini? Hii chakula ya kwetu ya jumbani. Okay, endelea. Sisi amekaa tu ndio chakula anateremka, ikakuja msijana kidogo. Msijana alikuwa na wasiwasi ni kama anataka kulia. Msijana? Ndio. Akasema iko bali alikuwa anaenda kuchukua pesa ya CDF hapo Embakasi. Basari. Basari. Ndio. Alafu akaambiwa yaani aliambiwa maneno mingi mpaka lazima lazima eleza. Lazima afanye mapenzi na hiyo manager ya CDF ndio apate basari yake. Na wewe kama afisa wa polisi na unajua ya kwamba ni makosa. Hii ni pesa ambayo ni ushuru la wananchi wanatoa. Isaidia wananchi. Aambiwa afanye mapenzi bila hiari yake. Ulichukua hatua gani? Mimi saa hiyo ndio alikuwa anaendelea kuandika OB ya hiyo msijana. Ikakuja bado msingine. Ndio. Anasema ametoka kutoka hiyo ofisi lakini amepata pesa yake imepunguzwa, anaambiwa aongezee atoe 2000 ndo apatiwe ile pesa yake ile alikuwa ameandikiwa. Na ukiona kwamba hiyo ni makosa, wewe ulichukua hatua gani kama afisa wa polisi? Sasa sisi alitaka kunasa hii mtu mimi na wenzangu katika police station. Ndiyo. Akachukua alitoa 2000. Ndio. Akaandika serial number. Ndio. Akapatia hiyo mse sababu yeye alikuwa ameambiwa aende alete 2000 ndo apatiwe 10000. Ndio apewe check. Ndio apewe check yake 10000. Uliandika serial number ya pesa. Ningependa uangalie kama hizo hizo pesa ambazo ulianza kuandika siku hiyo. Ndio hii kabisa. Na ungetaka kutoa kama ushahidi katika kesi hii. Kabisa. Na baada ya kuona kwamba baada ya kutoa pesa kutokea kitu gani? Sasa yeye yeye mzee aliyetangulia mbele yetu, sisi akafuata yeye nyuma. Sisi alipata tu ndo ameingia ndani ya ofisi amebatia ile manager ya CDF hiyo pesa. Alafu mkachukua hatua gani? Akakamata yeye akabaleka police station. Wa mtu ambaye mliwahi kushika mbali kuwa ni manager wa CDF. Yuko kwenye koti leo? Ndio. Yuko wapi? Ndio. Ya tu mheshimiwa. Mshtakiwa una swali kwa shahidi? Niko na swali. Uliza. Polisi? Ndio. Nyinyi mnashikanga mtu akileta crime, si ndio? Mimi nilileta crime? Of course. Nilikulaimu nini? Uwezi shikwa bure. Wewe alikuwa anatumia mamlaka yako mbaya. Tena alikuwa anachukua ungo. Wewe wakati ulikuja hapo kwa ofisi, ulipata nikipewa pesa ama nikipeana pesa? Alikuwa ameshachukua akaweka ndani ya mfuko yako. Wewe wakati ulikuwa unaniitisha 5000 ulikuwa unataka nikutolee wapi? 5000 ya kasi gani? Si wewe mimi twini ulikuwa unataka 5000 ya kasi gani? Chunga wewe mimi asishike wewe tena. Wewe uchunge mbona unakula hongo kila mahali? Mimi atashika wewe tena. Unipatia hongo. Alikuwa ananiitisha 5000 mimi nashindwa nampatia 5000 ya nini? Kwa sababu gani? Sijui. Ati hii kesi. Na ulikuwa na shahidi hapo akisikia ukiitishwa hiyo 5000? Mimi mwenyewe nilikuwa tu shahidi. Maana yake tulikuwa wawili mshahidi. Wewe mzee. Uliza maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi. Ni kweli hiyo itanisaidia. Unasikia? Uliza, umemaliza? Mimi nimemaliza maswali. Kama mtaki nimwambie sasa. Sasa shika wewe tena sababu ya asante sana. Kopro, unaweza kaa chini. Acha kielele. Mheshimiwa. Unakaa ni pale.
Mheshimiwa ndiye kinyuka kuota. Mheshimiwa niko hapa. Ingia hapo makam kokoti. Yes. Ambia. Amutosi. Ndio. Ingia ndani mheshimiwa. Ingia hapa. Ndio yamkana. Salama sana. Yes. Hey, saluti. Ah, how are you? Young man, eh? Naonekana umetoka shule ukapata kazi, eh? Eh, yes. Majina yako kamili? Majina kamili naitwa Honorable Gideon Ondieki Nyukakwata. Olabama Ngidi. Ondieki Nyukakwata? Ndio hiyo. Mimi mheshimiwa MP Embakasi. Wewe ni wa tene gani? Christian. Christian. Mm, bibi ndio niko na tatu. Kwa sababu bibi ya hali. Ndio. Ndio wacho. Ndio. Rudia maneno yangu mangu. Narudia tu hakuna shida. Mimi Gideon Ondieki. Gideon Ondieki Nyukakwata Olabama Ngidi. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Maneno nitakayosema mbele ya hii koti. Maneno nitakayosema mbele ya hii koti. Ni ukweli. Ni kweli. Ukweli mtupu. Kweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie. Ewe Mungu nisaidie. Hata sina inga. Chuzi danganyana na danganyana ya nini. I'm going to speak nothing but the truth. Mheshimiwa Ondieki Nyukakwata. Ndio mheshimiwa niko hapa. Mbunge wa Embakasi. The one and the only one. Nobody can conquer me. No. I'm actually unconquerable. Okay. Come 2022, I'm actually becoming the governor. I'm just about to clear my degree in doctorate of philosophy. You know? What okay. Do I say? Na mheshimiwa mnamo tarehe 20. Ndio. Mwezi wa uliopita. Ndio. Ulisikia nini litokea katika ofisi ya basari ya Embakasi CDF? In my CDF office, nilisikia iko shida. Ndio. Na mimi mwenyewe nikashangaa sana. Unajua, unaisha hisi na mtu, umeajiri mtu anakuwa mtu yako ya mkono, anasaidia kazi bila natakikana. Ndio. But when I employed this boy, sikujua kwamba ni kibaka. Arepi. Enda, usiniite kibaka, hata mimi sijasema vile unapelekanga. Oh, roja, ngoja mzee. Ndio, ni kweli. Nyamaza, wacha hasira. Unasikia? Alafu, hii mtu anapokea hongo. Ndio. Unasikia? Anapokea hongo. Kwa nani? Kwa wananchi. Mtu anakuja hii cheki ya 10,000. 10,000 anarudi anasema kabla upatiwe ile 10 ambao komiti ilikaa chini kapitiza. Wewe sasa umpatie 2,000 upate cheki ya 10,000. Na hii pesa ni taxpayers money. Taxpayers money. And actually when you give him 2,000, hiyo ni bribery. Na mambo ya hongo ndio imemaliza hii nchi yetu. Tumeifanya ikakuwa inchi ya kitu kidogo. Na ulisikia, which is very wrong. Na ulisikia polisi walifanya kitu gani? Wali treat pesa. Ikapatiana, ikaletwa kwa nini? Kwa makoa. Makoa naye kwa upumbavu akachukua, akachanganya na pesa zake. Sile alikuwa amepokea for that day. Na mheshimiwa unatoa mwito kwa wananchi kuambia nini kuhusu? Mtu akija kuchukua pesa kwa ofisi ya CDF, ukiitishwa 2,000 hata kama ni 1,000, hata kama ni 500, don't give. Report to the police. Na kama wewe ni constituency ya Embakasi, call my number, they have my hot number. Nipigie mwambie mimi naitishwa hii pesa. Alafu vita ukionyesha bila sitafanya. Na huyo anasema CDF manager. Yes. Yuko wapi? Ndio yule tena unaona alijaribu kurape. Enga. Yes. Attempted rape. Attempted rape. Lakini angerape. Ni bila msichana alifika tu. Wewe mzee, una swali kwa ushahidi? Mimi niko na swali. Uliza. Mimi sijasema kitu yoyote. Wewe. Na wewe wakati ukipeleka Vanessa PA wako, mnaenda Mombasa mnakula nini? Vanessa ni nani? Si PA wake wanaendanga out. Hata saingine nasima simu, alafu. Sasa. Mbona sijasema hiyo? Mbona sijasema hiyo? Wewe ni mambo gani unaleta kwa koti? Sasa hiyo mambo yanahusika wapi na hiyo? Na Ivasha simuliene na si ndio swali tanga na ipaje na yeye? Si ndio? Si ulionza? Wewe. Wewe. Si acha kwa simumwambia wewe. Wewe. Yes. Wewe msi. Wewe songa mbali. Haitashi hapa. Tunakupata wewe hata. Wewe hata ungeelewa ni nani ana save ya marriage. Ni kweli. Si wewe. Vanessa anaokoa marriage ya huyo. Anaokoa. She's very boring. Huyo ni nani? Vanessa. She's actually huyo mama ametu. Huyo nilichukua yeye. Nakuuliza ni nani? Ni kama bibi yangu ya tatu. Mungu nasikia. Sasa bibi ya tatu lakini huyu ndio anaokoa marriage. Huyu ndio bibi yako. Personal assistant lakini ana kuna mambo nikitoka kwa office natoka nimefurahi. She makes me happy. Asante sana. Si hata unajua msi hata una understand. Asante sana. Usina prosecutor ni mwanaume. Umwake unga sisi tupike stove teke. Tulale sisi wote nje. Prosecutor. Yes.
Kuna cha wengine ni pumbafu. Si hakuna cha kupumbafu. Ana mmoja mtama kwenye kuku. Wewe, mwashika nje. Mashahidi upande wa mashtaka wamekwisha, iliyobaki ni mwezo wa mahakama. Tumia hivi. Hata wewe. Wewe mshtakiwa? Kulingana na ushahidi umetolewa mbele ya koti, koti imeondolewa na kesi ya kujibu. Unaishi wapi? Pande ya Embakasi huko Ifekini. Embakasi? Na huko unafanya kazi gani? Mimi nimeandikwa kwa ofisi mheshimiwa. Ofisi hiyo ya CDF. Eh. Hai, unaweza kuanza kujitetea? Siku hiyo mheshimiwa, hiyo siku kulitokea watu wa msichana mmoja, na huo msichana alikuja akanipata mimi nilikuwa nimetoa first mheshimiwa. Nilikuwa nasikia choto hiyo siku, choto ilikuwa imewaka sana. Sasa nikatoa koti, nikaekelea, akanipata kama niko sina hiyo nini ya juu. Sasa yeye mimi namwambia kaa chini, anakuja kueleza mahakama yake hapa hivi, nilimwambia kalie kwa makoti zangu. Ni kitu hiyo hakuna, sijawahi fanyia hivyo mtu kwa ofisi kama hiyo, siwezi ambia mtu afanye kitu kama hiyo. So muni compensate hapo hivyo kwa sababu pia mimi niko na watoto. Na huyo msichana anaitwa sijui Maketuta, huyo anakuchanga na tukana watu hapo hivyo, hiyo ni kasi yake. Naomba serikali imwangalie kama yuko nini, yuko okay kwa plane yake Kiplanga mheshimiwa. Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema? Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa ndio na zile exhibit ambazo zimepelekwa imeletwa kwenye mahakama imeonyesha bila shaka kwamba mshtakiwa akiwa kama manager wa CDF ndio alikuwa akitisha watu hongo ili aweze kurelease check. Mshenga. Na akiwa ni msichana anateka advantage, anamwambia afanye naye mapenzi ili aweze kupeana check. Ni tabia mbaya sana kwa sababu mwishowe pesa ya CDF ni taxpayers money, ili tuweze kusaidia maskini wote waweze kupata elimu. Ningeomba koti hii mchukulie hatua kali. Mshtakiwa. Enga. Sikiza. Sheria iliyokushtaki katika shtaka la kwanza iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. Na ya pili iliyokushtaki iko katika article 250 section 46 of the anti-corruption. Sheria ambayo inahusiana na kutumia mamlaka vibaya kama wewe ulivyofanya. Inatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule. Ikiwa umeaminiwa unawekwa katika ofisi ya CDF. Na CDF hiyo ni pesa ambayo imetolewa na serikali kusaidia watu wale ambao wako hali yao ni ya chini. Kama ni watoto waweze kusoma. Wewe unachukua alafu ndio unafanyia ndio nikitega uchumi chako cha kuwasiana wakija hapo mpaka ndio uwapate uwaambie ndio uwapatie hiyo pesa ya CDF. Haya wazee wakija unaitisha shilingi 2000. Sasa ikiwa nimepewa CDF 10,000 ule 2000, si nimepewa 8,000? Hiyo ni makosa mbaya sana. Na vile serikali inajitolelea kuona kila mtu awe ni maskini au tajiri awanapata elimu. Wewe na wewe unaona hapo ndio mali yako ya kupatia nafasi ya kuchukua wasichana wa watu na kukunyanyasa wazee. Ni hawa ndio wanakuja kunihonga na mimi siwezi chukua hongo. Sikiza. Hata mimi mwito natoa ni kwa waheshimiwa. Ukiwa umesikia fununu kwamba huyo mtu wako anakula hongo, atolewe kabisa na asipewe kazi nyingine hata moja. Koti hii imekupata na hatia kwa makosa yote mawili. Shtaka la kwanza imekufunga kifungo cha miaka 3 na vile vile shtaka la pili miaka hiyo hiyo 3. Na vifungu vyako vyote viwili vitaandamana. Ni sawa nyinyi. Na kama hukuridhika na uamuzi wa hii koti, una haki ya kurudisha appeal kabla ya siku 14. Lakini sasa mchunguze huyu jamaa, huyu anaitwa Ketuta. Ketuta hayuko nomo. Mimi naweza kukwambia, sikia vile anapayuka. Hata kama hayuko nomo, lakini alisikia kwa alijua ulimuitisha hongo. Ukisema yeye si nini? Na hata muangalia hata huyu msichana, huyu msichana. Wacha kunifuruta kwanza nimalize tu. Saidia kwa hiyo. Naongea na mama. Naongea na yeye. Mheshimiwa.